mimi ni mtoto yako na wewe ni mtu wa Western. Kalonzo ndio best candidate wa 2027. Watu wanasema hapa Ruto anaenda paka 2032. My friend, utauma meno. Na mimi zuko kwa serikali, mimi niko upinzani, tunasaidiana na mheshimiwa Kalonzo na babu Owino. Ukiona ni ngumu atuingie serikali, sisi atuingie huko. Thank you very much. God bless Kenya. Nitashukuru ndugu yangu Kennedy Songa Songa. Every time when Raila make decision, wanasema Raila ni mubaya. Every time most Wajaluo wanakufa kwa barabara, hakuna siku mtu amesema Wajaluo wamekufa. Kwa sababu maandamano inapokuwa, serikali huwa ina target Wajaluo na wengi wanakufa, si mchezo. Hakuna siku maandamano Raila amekuwa nje ya upinzani akaitisha maandamano Mkikuyu akatoka, yeye anakuanga kwa serikali. Yes. Sasa ile Wajaluo wanapigwa marisasi, viongozi wetu wa Kenya wanauliwa, Wajaluo wako right, wanatetea Kenya. Raila anatetea Kenya. Sasa Raila anaona Wajaluo wako wameisha. Viongozi juzi, hata hiyo kidonda ijapona, kiongozi wetu shibafu, mwanajeshi amekufa Pangala. General Pangala ameenda. Hakuna ripoti imetoka mpaka saa hii. Mpaka saa hii hakuna. Ojode alienda, hakuna ripoti. Otieno Kajwang missing, no report. Musando missing, no report. Watu wamekufa. Kaisari missing, no report. Saitoti missing, no report. Nyinyi mnaona Raila akiwa kwa serikali, ati sasa pia akae hapo Wajaluo akose kupigwa marisasi, ati Raila amefanya makosa, Raila amesaliti wa Kenya, Raila sijui. Wewe ukitaka kujua na ukiona Raila amekusaliti, hakuna Raila akukwambia muite baba. Ama Raila aliandikia wa Kenya barua muite baba. Wewe umeacha baba yako nyumbani, umeacha mama yako nyumbani, umeacha babu yako nyumbani. Umekuta tu Raila hapa Nairobi unaanza kuita baba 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 baba. Then all the same unasema baba amekusaliti. Ambia mama yako ushago. Waje niambie wale watu wanasema hapa Raila amesaliti wa Kenya. Enda ushago ambie mama yako. Ushago. Chukua gari leo uende ushago. Ukalije mama yako meeting na baba yako mwenye amekuzaa kwa tumbo. Umwambie sisi tumechoka, tunataka utupe direction. Ambia baba yako akuje kwa barabara. Raila yako kwa serikali, yeye ndiye anapanga. Na mchunge wale watu wanatusi hapa Raila, hamtalala kwa nyumba. Mimi naambia ukweli. Uliza Kilova Malaya ako wapi? Alitusi Raila, akasema Nyanza itakuwa yellow. Ako wapi? Malaya ako wapi? Ukitaka kujua Raila, who is Raila in this Kenya? Who is Raila? Uliza Raila, uliza Chesa, uliza Kashagwa, anataka kuimbikiwa kwa sababu ya Raila Odinga. Mahali ya Raila ameweka mguu, don't play. Don't try. And Mr. Speaker, mimi nataka niseme hivi. Na mimi naongeanga mambo yangu wasiwasi. Tunafurahia Raila Odinga amepewa CS 5 ama 4. Then badi nani Ali Hassan Joho, Opiyo Wandayi na Oparanya na pia Kalonzo. Okay, let me see ya mama ya camera. Na Attorney General anatoka Nyanza. But ile kitu inafaa mkumbuke Kenya mzima na watu wetu wa Nyanza, ya kwamba Ruto kama saa hii, Ruto hata akifeli yeye hana wasiwasi. Hiyo ndio kitu mkumbuke kwa akili yenu. Ruto hata saa hii maendeleo ya government isipofanya, isipo miradi ya serikali isipo perform, yeye ako sawa. Lawama yote kwa Raila Odinga. Tumekubali kubeba. Ah, Omoshu uliku unanyesha. Mr. Speaker, mimi naongeanga ukweli. Tunataka Ali Hassan Joho, Mbadi na Oparanya, Opiyo Wandayi, tafadhali muperform. Sisi tunafurahia. Muperform. Muzipo perform. Mutakuwa na ugumu 2027 kukuja kutuaddress sisi. Mumepewa pesa. Umepewa stima. Tuna stima isipotee hii Kenya. Ilikuwa inapotea mnapiga nduru.
Sitimi sijaribu kupotea hata siku moja. Hata siku moja ikipotea na wewe upotee pia wandai. Onyo. And Mr. Speaker, leo nimeona Ali Hassan Joho Sultan 001 mtu mwingine anasema hapa ati Mombasa Ali Hassan Joho hakufanya kazi na hata ajui barabara kwenda Mombasa iko wapi. Yeye ajui. Songa songa anasema Ali Hassan Joho hakuperform. Ulikuwa unaongea kama nimenyamaza. Umetaja kupiga ngumi. Mr. Speaker, Ali Hassan Joho amekuwa governor damu ngapi? Damu mbili. Wale ambao hawakuwa wana perform walikuwa naenda damu moja wanaenda na wapeleka nyumbani. Mbele ya Raila damu mbili. Ali Hassan Joho mimi nimeona leo na watu walikuwa na expect Ali Hassan Joho anaanguka kwa vetting. Lakini ile kizungu Ali Hassan Joho amepromosha bwana huyo jamaa kotiki. Kama kuna masiesu wote wale ambao wamesoma na wale ambao wamevetiwa leo, kama kuna siasa amejibu maswali na kama kuna siasa anajielewa na anaelewa kazi yake, na Ali Hassan Joho no paranya bwana nani, don't be a stupid, be a learned person. Mimi sijakutusi, naongea point yangu kuju uongee hapo. Oparanya pia ameperform Kakamega County. Atujakata. Ni ndugu yangu. Oparanya mimi natoka Kakamega. Na mimi sijatusu Oparanya. Nimesema mambo ya Ali Hassan Joho. Nikikuja kumalizia kwa Oparanya. Oparanya ni performer. Yeye ni mtu amefanya kazi Kakamega kaunti. So mimi nimesema kama kuna mtu amejieleza mbele ya Wakenya na akajibu maswali venye inatakikana, ni huyo jamaa. Bwana, ni nini mnabishana? Shule ya mama yako. Mr. Speaker. Wananisubaisha na watu wanataka kuongea. Tumwache niongee niende. Wewe ulisoma uko na nini? Degree yako umeweka kwa kabati. Mimi sina degree, niko sawa. I'm a learned person. You don't end up at school. Mr. Speaker. Kwa heshima, mimi nataka ni shukuru mheshimiwa Ali Hassan Joho, umejieleza na tunangojea uperform. Mambo ambayo umeongea, tunangoja Mr. Speaker, Opia Wandai, Ali Hassan Joho, Mbadi,